Kwa nini vita vya kiuchumi vya Trump dhidi ya Iran vinaiathiri Marekani yenyewe? Mohamed Bagher Kalbaf, spika bunge la Iran, amefananisha mpango mpya wa Marekani wa kutoa mashinikizo ya kiuchumi dhidi ya Iran na boomerang, ambacho ni kifaa cha kurushwa ambacho humrudia aliyekirusha, kwa maana kuwa utawadhuru tu waasisi wake wenyewe. Kalbaf ameandika ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa X akisema, sera ya kigeni iliyoganda na isiyo na ubunifu uzao uchumi ulioganda na usioendelea. Je, ni kitu gani cha pekee kinachoendelea na kusonga mbele? Ni boomerang ya Iran ambayo itarejea kukupigeni usoni. Mlinganisho huu unaashiria ukweli ambao watawala wa White House wanaendelea kuupuuza. Kampeni mashinikizo makubwa ya kiuchumi ambayo haijawahi kushuhudiwa huko nyuma, iliyoanzishwa dhidi ya Iran na Rais Donald Trump pamoja na Waziri wa Fedha Marekani Scott Bessent, haitashindwa tu kuilazimisha Teherani kusalimu amri, bali pia italeta madhara makubwa ya kiuchumi kwa Marekani na washirika wake. Tarehe 19 Agosti, Trump alitangaza siku ya mashambulizi ya kiuchumi dhidi ya Iran, akiahidi kutekeleza operesheni ya kiuchumi yenye uharibifu mkubwa zaidi kwa kufanywa dhidi ya nchi yoyote ile. Siku moja baadaye, katika mahojiano na kituo cha CNBC, Bessent aliwataka washirika wa Marekani washiriki katika hatua kubwa zaidi ya kuitenga Iran kiuchumi kupitia ushirikiano wa pamoja mkubwa zaidi katika historia ya dunia, na kusisitiza kuwa Washington itaiwekea Iran vikwazo vikali zaidi katika historia. Kwa sauti ya vitisho, alionya nchi na makampuni yanayofanya biashara na Iran kwamba itakabiliwa na nguvu kamili ya Wizara ya Fedha na serikali ya Marekani. Lakini je, vitisho hivi vitakuwa na matokeo yoyote ghairi ya kuzidisha mgogoro wa Marekani yenyewe? Ushahidi uliopo unaonyesha kuwa jibu ni ndio. Ishara ya kwanza na iliyo wazi zaidi ya madhara ya vikwazo hivyo kuwarejea wenyewe waliovianzisha inaonekana katika soko la kimataifa la nishati. Mvutano huu wa kiuchumi unaozidi kuongezeka unaendana na kampeni ya miezi 6 ya Marekani dhidi ya Iran ambayo imevuruga sehemu kubwa ya usafirishaji kupitia lango bahari la Hormuz. Kwa kawaida, lango hilo huwezesha usafirishaji wa takriban sehemu 1/5 ya mafuta duniani, na kupungua kwa idadi ya meli za mafuta zinazopita katika njia hiyo ya maji kumesababisha misukosuko mikubwa katika masoko ya nishati. Kufuatia kutangazwa vita vipya vya kiuchumi dhidi ya Iran, bei ya mafuta ghafi ya Brent ilivuka $93 kwa pipa, huku baadhi ya wachambuzi wakionyesha uwezekano wa bei hiyo kupanda hadi $100. Kupanda huku kwa bei kuna athiri moja kwa moja mifuko ya watumiaji bidhaa nchini Marekani, ambapo bei ya petroli nchini imevuka kiwango cha $4 kwa galoni, ikiongezeka kwa takriban 29% katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Wakati huo huo, Trump anakabiliwa na mashinikizo makubwa kuelekea uchaguzi wa katikati ya muhula wa Novemba 2026 kutokana na gharama ambazo vita hivyo vimewabebesha watumiaji. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Reuters, Ipsos, kiwango cha kukubalika kwake kimeshuka hadi 33%, kiwango cha chini zaidi kwenye kipindi chake cha urais. Ushahidi wa pili wa athari ya boomerang au kurejea madhara ya vikwazo kwa aliyevianzisha ni kutokuwa na tija kihistoria kwa vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran. Akijibu vitisho vipya vya Trump na kuangazia rekodi ya sera zilizofeli za Washington za kutumia mashinikizo, Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa Iran, amesema miaka 14 iliyopita vikwazo vikali zaidi kwa kutokea vilifeli. Miaka 8 iliyopita mashinikizo ya kiwango cha juu zaidi yalifeli. Miezi 5 iliyopita kujisalimisha bila masharti kulifeli. Na leo operesheni kubwa zaidi ya kiuchumi kwa kutokea, hatima yake pia bila shaka ni kufeli. Simulizi hii ya kihistoria ambapo Iran imegundua kuwa mapambano dhidi ya mashinikizo kwenye kipindi cha miongo 4 vikwazo si chaguo, bali ndio njia pekee ya kusalia hai, inaashiria kuwa vitisho hivi vipya vitaisha katika matokeo yale yale yasiyoepukika ya kufeli na kufedheheka. Wachambuzi katika taasisi ya Chatham House pia wanaamini kuwa Trump kwa mara nyingine tena amedharau azma na irada ya uongozi wa Iran unaochukulia mapambano na mukawama badala ya kusalimu amri kwa njia ya pekee na ya uhakika ya kubakia hai. Ishara ya tatu ya Marekani kujidhuru wenyewe ni hali ya nchi hizo kuzidi kutengwa kimataifa. Washington imetoa wito kwa washirika wake ikiwemo China kushirikiana nayo, lakini Beijing imekataa waziwazi ombi hilo. China, ambayo hununua zaidi ya 80% ya mauzo ya mafuta ya Iran, imesema kuwa vikwazo na mashinikizo havitatui matatizo yaliyopo, na imezihimiza pande husika kutatua mgogoro huo kupitia diplomasia. Msimamo huu unaonyesha kuwa kauli ya Marekani ya ama uko upande wetu au dhidi yetu haijapata uungaji mkono mkubwa wa kivitendo. Kipengele cha 4 na cha muhimu zaidi cha athari ya kujidhuru wenyewe kinaonekana katika kauli yenyewe ya eti mashinikizo makubwa zaidi ya kiuchumi katika historia. Akiashiria hatua ya hivi karibuni ya Trump ya kuagiza nyama iliyogandishwa ili kudhibiti bei, Kalbaf anauliza swali muhimu: je, una mpango gani kuhusu hatifungani?
Je, una mpango wa kuagiza mavuno yaliyogandishwa? Je, utaagiza ununuzi uliogandishwa kwa ajili ya soko la makazi na nyumba? Maswali haya yanaibua wazi utata wa kimsingi uliopo katika mkakati wa Marekani. Ingawa White House inasisitiza kuzidisha vita vya kiuchumi dhidi ya Iran, uchumi wa ndani wa Marekani yenyewe unakabiliwa na mfumuko sugu wa bei, viwango vya riba vinavyoongezeka na deni la taifa linaloongezeka kila siku. Kuongezeka mvutano Asia Magharibi kunaongeza gharama za nishati, mfumuko wa bei ya mafuta nchini Marekani na kuzidisha changamoto za sera za hazina ya shirikisho. Kwa maneno mengine, kila hatua mpya inayochukuliwa ili kutoa mashinikizo ya kiuchumi dhidi ya Iran inazidisha tu matatizo ya kiuchumi ya Marekani. Hatimaye, mfano boomerang uliotolewa na Kalibaf si kauli mbiu tu, bali ni uchambuzi wa kimkakati wa hali halisi ya kijiopolitiki na kiuchumi ya leo. Sera ya kigeni ya Marekani kuhusu Iran, ambayo imetajwa kuwa iliyokwama na isiyo na ubunifu wowote, haijafanikiwa tu kufikia malengo yake, bali pia imekuwa chanzo cha kuyumba kwa uchumi ndani ya Marekani yenyewe, kuanzia kupanda kwa bei ya mafuta kwa watumiaji wa Marekani na kupungua uungaji mkono kwa rais kabla ya uchaguzi, hadi kutengwa kwa Washington kimataifa na kushindwa kwa vikwazo kuleta matokeo yanayotarajiwa. Ushahidi huu wote unaashiria ukweli mmoja, kwamba mashinikizo ya kiuchumi dhidi ya Iran hufanya kazi kama kifaa kinachomrudia aliyekirusha, kikirejea kwa nguvu maradufu. Katika uwanja huu, Iran haikubakia tu inasimama imara katika msimamo wake, bali kwa kupanua uhusiano wake wa kibiashara na majirani na kubuni mikakati mbadala ya kukwepa vikwazo, imeonyesha kuwa imefanikiwa kikamilifu katika kumudu mbinu za kukwepa mashinikizo ya aina hiyo. Kamanda wa kikosi cha ulinzi wa anga cha jeshi la Iran amesema kuwa Iran inapiga hatua mbele kwa kutegemea kikamilifu uwezo wake wa ndani, ikipanua mifumo yake ya ulinzi wa anga na kuzalisha nakala za mifumo ile iliyofanya vyema wakati wa vita vya siku 40. Brigadier General Alireza El-Hami amebainisha hayo katika hafla ya kuwapongeza madaktari wa hospitali ya Iran Ban, hospitali maalum inayoendeshwa na kikosi cha ulinzi wa anga cha jeshi la Iran. Brigadier General El-Hami amesisitiza kuwa juhudi za Iran za ulinzi wa anga zinategemea uwezo wa ndani, na kwamba nchi hiyo inaongeza idadi ya mifumo yake na kutengeneza nakala za ile iliyofanya vizuri wakati wa vita vya siku 40 vilivyoanzishwa na Israeli na Marekani mnamo tarehe 28 Februari mwaka huu. Ameongeza kuwa mifumo na zana mpya pia zinaundwa na kutengenezwa kwa kuzingatia yale waliojifunza, akisisitiza kuwa hatua hizo zote zinategemea kikamilifu maarifa na utaalamu wa Iran. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Iran Said Abbas Araghchi amelitaka Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na nchi wanachama wa umoja huo kukataa kampeni mpya ya Marekani ya ugaidi wa kiuchumi dhidi ya Iran, akisema Washington inalenga kuzilazimisha nchi nyingine kuacha mahusiano halali ya kiuchumi na Tehran kwa kutumia vitisho vya vikwazo. Katika barua aliyoandikia Jumatano katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres, rais wa Baraza la Usalama pamoja na nchi wanachama wa UN, Araghchi amesema hatua zilizotangazwa hivi karibuni na Marekani chini ya kile kinachoitwa operation ya kutengwa kiuchumi, jaribio la kulazimisha sera za Marekani kwa mataifa yenye mamlaka kamili. Araghchi ameutaka Umoja Mataifa kulaani hatua hizo, kujizuia kuzitambua au kuzitekeleza, na kuishinikiza Washington ikomeshe vitisho dhidi ya nchi zinazodumisha mahusiano ya kiuchumi na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Vilevile, Rais Masoud Pezeshkian wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kuwa Marekani haitaweza kufanikisha lolote kupitia mashinikizo ya kiuchumi, akisisitiza kuwa Iran itaendelea kusimama imara. Pezeshkian amebainisha haya katika mkutano uliofanyika Benki Kuu ya Iran, ambapo alipitia viashiria vya hivi karibuni vya masuala ya fedha, sarafu za kigeni na uchumi, akiwa pamoja na waziri wa uchumi Al-Madani Zadei, gavana wa Benki Kuu Abdul Nasir Hamad na kundi la wachumi mashuhuri wa vyuo vikuu. Mkutano huu umefanyika katika mazingira ambayo Rais Pezeshkian ametaja kuwa ya kipekee iliyotokana na vita, mzingira wa kiuchumi na mashinikizo kutoka nje. Mkutano huu umefanyika baada ya tangazo la kampeni ya Marekani ya kuiwekea Iran mashinikizo ya kiuchumi. Rais Pezeshkian ameeleza kuwa sekta za uchumi za serikali zimeandaa hatua za kukabiliana na mashinikizo hayo, huku akisisitiza kuwa Marekani haitaweza kufikia malengo yake kupitia mashinikizo ya kiuchumi. Pezeshkian ameongeza kuwa msimamo wa serikali ni kufikia maelewano na kutatua masuala kupitia ushirikiano na mazungumzo, huku ikidumisha msimamo thabiti dhidi ya mashinikizo ya kiuchumi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, maadam silaha za nyuklia za utawala kizayuni wa Israeli, ambao ndio utawala pekee unaomiliki silaha za nyuklia katika Asia Magharibi, zitaendelea kufunikwa na utata wa makusudi wa utawala huo pamoja na kimya cha kimataifa, mjadala wowote kuhusu upokonyaji silaha katika eneo hautakuwa na maana na utaendelea kuwa ni unafiki mtupu. Ingawa utawala kizayuni haujawahi kuthibitisha au kukanusha rasmi kuwa na silaha za nyuklia,
lakini ripoti za kuaminika kimataifa zinaonyesha kwamba utawala huo ghasibu una hazina kubwa ya silaha za nyuklia. Ripoti 2025 ya taasisi ya utafiti wa amani kimataifa ya Stockholm SIPRI inasema kwamba utawala wa Kizayuni una takriban vichwa 90 vya nyuklia. Akiba hii ya silaha yenye nguvu ya mlipuko inayofikia mara 165 ya ile mabomu yaliyodondoshwa na Marekani huko Hiroshima na Nagasaki inaleta tishio kubwa kwa usalama wa eneo. Mbali na hayo, utawala huo una uwezo wa kutengeneza takriban vichwa vipya 10 vya silaha hizo kila mwaka. Urundikaji huo wa silaha hatari za maangamizi ya umati katika eneo unalenga kudumisha ubabe wa kijeshi wa Israeli na kutishia usalama wa nchi jirani. Kwa upande mwingine, Iran ambayo imekuwa mwanachama mkataba wa kuzuia usambazaji wa silaha za nyuklia tangu 1970 na imeweka wazi vituo vyake vya nyuklia kwa ajili ya usimamizi na ukaguzi na mara kwa mara wa wakala wa kimataifa nishati ya nyuklia, inakabiliwa na mashinikizo makubwa ya kisiasa na vikwazo vya kiuchumi kutokana na ubaguzi wa madola makubwa duniani na vile kushindwa taasisi za kimataifa kutekeleza majukumu yake kwa uadilifu na usawa. Amani ya kudumu katika eneo itapatikana tu pale utawala wa Kizayuni utakapopokonywa silaha za nyuklia. Nini hasa ambacho kitaendelea? Tuendelea kukujuza hatua kwa hatua. Shukran kwa Baba wa Kivita.